Hii ni Basketball 255 na leo katika session yako tutazungumzia ligi ya RBA na timu zake nne za juu. Hasa timu ya Oilers, timu ambayo ina international players wa kutosha na karibu kila mchezaji mpaka kocha wote wapo katika payroll. Kwa hiyo inalipa almost timu nzima. Na hii likizo ya siku 30 ina impact gani kwao na ina madhara gani kwao? Tuwasikie kwa sababu kuanzia wachezaji wao international players yote inawalipa, kocha wao inamlipa, inalipa pia mpaka wachezaji ambao ni local players. So tumsikilize coach Kije akizungumzia ni jinsi gani ambavyo hii COVID-19 coronavirus imeweza kuaffect wao as a team. Kwa majina naitwa William Mzirai au coach Kije kwa watu wengi walivyozoea. Issue inayoaffect team ya Oilers ni kwamba we have three foreign players ambao we have to pay them kwa sababu wametoka huko wamekuja hapa kucheza basketball ambao pia wanalipwa. So mtu kama huyo anakuwa ameondoka kule, anategemea kwamba atafika Tanzania atacheza kwa muda wa let's say miezi sita. So akiwa miezi sita, unajua kabisa yeye kwanza kama ndio ndani ya hiyo miezi, lakini sasa hii issue ya corona imekuja, inabidi tu waelewe. Na kama hapo unavyoona tunao watatu na wote wamefanikiwa mambo warudi nyumbani, na tumarudisha nyumbani. So sasa hivi wako makwao kwenye nchi zao. So baada hapo tunakuwa tumegaramika nauli mara mbili mara tatu, kwa sababu alikuwa anakuja hapa amekaa amalize ligi aondoke. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hakuna jinsi, kwa sababu lazima tufuate vitu ambavyo serikali wameamua na tuna obey the order ambayo imetoka kwa waziri mkuu. Yeah, ndio hivyo. Shukran sana, nadhani umemsikia coach PJ akisema nayo yasema. Hiyo huo ni mfano mmoja tu katika timu ambazo zina katika timu ambazo zipo kwenye RBA, tunasema timu nne au timu tano za juu. Ukizingatia timu kama Savio, vijana, Urasini Heat, timu zote Ukonga Kings, timu zote hizi zinalipa mishahara wachezaji wake pamoja na makocha, hasa katika budget au katika likizo ya hii ya siku 30. Kwa timu kama hizi ambazo hazina kipato ambacho kinaingia katika timu, lakini pia zinalipa watu kutoka kwenye pesa za mifukoni, zinaweza zikawa zimeathirika kiasi gani? Huo ni mfano mmoja tu. Achia mbali timu za JKT na timu kama ABC, timu ambazo ni za taasisi zenyewe, nasema wachezaji wake wanaweza kawa wanalipwa na serikali, lakini kwa hizi timu nyingine impact yake ni kubwa sana. Na hiyo kuhusiana na Kije na timu ya Oilers, huo ni mfano tu. Na kesho na kesho kutwa tutaendelea kuzisikiliza hizi timu nyingine zikisema zinayoyasema kuhusiana na hii kesi. Asante sana, nashukuru, tutaonana tena kesho. Stay safe, kuwa makini na COVID-19 coronavirus. Tumia vitu vya moto, kula sana matunda uweze kuboost immune yako katika mwili. Stay safe.